Ni Capital Connect. Leo tunaendelea na episode yetu nyingine, na kama kawaida na kama ilivyoada utakuwa nami moderator wako Festus, lakini pia nitakuwa na mgeni wetu maalum Mr. Kangelo, Fund Manager Global Alpha Capital. Mr. Kangelo, karibu sana. Asante bwana Festus. Kangelo, tumeongelea topic nyingi sana. Ndio. Tangu tumeanza mpaka kufikia episode hii ambayo leo tutajikita zaidi kwenye kuongelea Dar es Salaam Stock Exchange. Namna gani Dar es Salaam Stock Exchange inafanya kazi. Kwa Kiingereza wanasema inside Dar es Salaam Stock Exchange. Kwa hiyo nafikiri tutapita kwenye hiyo na tutaelezana vizuri kinagaubaga. Kwanza kabisa ili mtazamaji wetu aweze kuelewa, ningependa utueleze Dar es Salaam Stock Exchange ni kitu gani na inafanyaje kazi? Okay. Asante sana kwa utambulisho huo bwana Festus. Dar es Salaam Stock Exchange kwa kifupi mtaani wanasema DSE. DSE ni soko rasmi Tanzania la kununua na kuuza hisa au hati fungani. Tunapitia Dar es Salaam Stock Exchange ili Dar es Salaam Stock Exchange ana facilitate huo ununuaji na uuzaji wa hisa au hati fungani au ETFs. Kwa Kiswahili tunaweza tukasema Dar es Salaam Stock Exchange ni soko la mitaji na dhamana. Yes. Ambapo unaweza mitaji inapatikana, wale watu ambao wanahitaji mitaji wanaenda kuchukua pale, na watu ambao wana hela, yani kuna kama exchange fulani. Kuna exchange kati ya investors na sellers. Okay, thank you sana Kankero. Sasa ningependa sasa kufahamu ni kwa jinsi gani Dar es Salaam Stock Exchange inafanya kazi. Ile trading activity ikoje? Labda mimi Festus nina kampuni nataka niipeleke Dar es Salaam Stock Exchange, labda mimi mwekezaji nataka niingie Dar es Salaam Stock Exchange, how the market work? Okay, sasa nitaanza kwa mwekezaji. Okay, mwekezaji ili kuingia katika Dar es Salaam Stock Exchange na kuweza kununua hisa au hati fungani, cha kwanza anatakiwa na CDS account. Okay. CDS account hiyo anaifunguaje? CDS account hiyo anaifungua kwa njia ya kwanza ni kumtafuta broker wake, na broker atampa form ya kujaza na vitu kama hivyo, atawasilisha NIDA, atawasilisha na passport size yake, then broker atafacilitate huo ufunguaji wa account. Njia ya pili anaweza akatumia mobile application inaitwa DSE Kiganjani. Okay. Yes, ambaye anaweza kaingia kwenye application, itamuomba NIDA yake, atajaza NIDA, then atajaza hizo details nyingine kama bank details na nini, then ataweza kupata CDS account yake kupitia hiyo njia. Huo ni upande wa mwekezaji ambaye anataka kuwekeza kwenye Dar es Salaam Stock Exchange. Upande wa pili kuna kampuni ambayo inataka kuja kuomba mitaji to the public ili aweze kujilist kwenye Dar es Salaam Stock Exchange. Kwa kampuni ya kwanza anatakiwa ameoperate kwa miaka 3 au miaka 4. Kwa hiyo akiwa anaenda kwa pale anataka jisajili, watamuomba financial statement zake jinsi. Kwa hiyo ataomba financial statement ionekane kampuni inaendaje. Profit iliyotengeneza au loss iliyotengeneza inabidi zionekane, na maelezo mengine anaweza akapata namna kuendelea kutoka pale. Lakini cha msingi ameoperate kwa miaka 3. Miaka 3, lakini unaweza ukatofautishia hapa sasa Kangelo. Nimesikia kuna EGM kwenye Dar es Salaam Stock Exchange, kuna zile kampuni ambazo ni private gross market, kampuni zinazokuwa ambazo pia zimepunguzwa masharti ya kuingia kwenye soko letu la mitaji na dhamana. Lakini pia kuna main market segment, hizi tunasema ni kampuni ambazo ni tier 1 ambazo masharti lazima comply masharti yote. Kuna tofauti gani kati ya hizi mbili? Tofauti kati ya hizi mbili ni kwamba hawa kwenye EGM wanaendelea kutunzwa na kulelewa ili waje kukua na kuingia kwenye main market. Okay. Main market huku ni strict, unajulikana kwamba umekomaa. Kwa hiyo masharti ya huku ni magumu sana kuliko kwenye EGM. EGM unalindwa, unafundishwa namna ya jinsi ya cooperate na namna ya kuengage pia na wawekezaji wako. Lakini kwenye tier 1 the main market huku masharti ni magumu zaidi. That's the difference. Okay, sasa
kuna episode itakao kuwa inafuata itakuwa inaelezea zaidi the development of Dar es Salaam Stock Exchange. Nafikiri hayo yote tutaya digest na kuiongelea kwa kina zaidi. Swali moja tu ambalo natamani nikuulize, ile trading session ya DSE inafanyikaje? Kwa sababu hii ni wawekezaji zaidi na lengo vipindi hivi ni kuwalenga wale wawekezaji ambao ni retail investors. Kwa natamani sana tuweze kufahamu trading inakuwa inafanyikaje, yani ule mchakato mzima kwa trading. Yes. Okay, sawa. Trading kwa sasa inaanza saa 3 kamili. Ndio soko linafunguliwa. Okay. Ile period tunasema pre-open. Okay. Pre-open stage ni ile stage ambayo inaruhusu wawekezaji walioweka oda zao kuanzia siku iliyopita baada ya soko kufungwa mpaka asubuhi ile. Kwa zile oda ndo zinakuwa zinaingia kwenye system. Hiyo system inaitwa ATS, Automated Trading System. Ndio inakuwa inapokea hizo oda kwenye ule muda pre-open, na unamwezesha pia wakala aweze kupost hizo oda mpya ambazo amepewa katika hiyo siku. Na hii pre-open stage inaenda kwa nusu saa. Okay. Yes. Saa 3 kamili mpaka saa 3:30. Saa 3:31 trading session inaanza. Soko linafunguka, lakini kwenye ile dakika moja kuna oda ambazo zina match ambazo tayari ambazo zimeshapata. Kwa mfano wewe umeweka kuuza kwa 300 labda hisa fulani, na mimi nimeweka kuuza kununua kwa 300. Kwa hiyo zile oda zina match kwa ile dakika moja ambazo tayari ambazo zina uwezekano wa kumatch. Lakini baada ya hapo soko linafunguka na dakika 31, then soko linafungwa saa 10. Kwa saa 3:31 mpaka saa 10 ni muda ambao soko uko wazi, unaweza kupost order na kusubiria zikimatch, zikipita, and then biashara yako imefanyika. Saa 10 kamili soko linafunga. Waiting for the next day. Okay, kwa hiyo maana yake soko letu lina operate kuanzia saa 3:30 asubuhi. Mimi kama mwekezaji inabidi niingie saa 3:30 hadi saa 10 kamili jioni. Yes. Vipi nikinunua baada ya hapo? Baada ya hapo kama ukiweka order ndo tunasema kesho yake saa 3 ndo soko likifunguliwa likiwa kwenye pre-open stage, order yako ndo itaingia kwenye system. Okay. Yeah. Okay, asante sana kabisa. Sasa tumekuwa na maswali na watazamaji wetu wamekuwa na maswali mengi sana kuhusiana na hizo trade jinsi zinavyofanyika. Kuna vigezo vyovyote vya kusema hii lazima imatch? Na maana kuna watu wanalalamika, kuna kitu kinaitwa expire order, kuna kitu kinaitwa waiting trade. Sasa hizo terminology ningependa utupitishe kwa uelewa mpana zaidi, ili tuweze kufahamu namna gani zinapotafasiriwa kwenye soko letu. Okay, sawa. Kabla ya terminologies kuna kitu umezungumza kama kuna priority kwenye soko la hisa. Okay. The priority ipo kwenye soko la hisa. Priority ya kwanza ni bei uliokuwa umeweka. Kwa mfano nauza kawaida, tukienda sokoni tunatafuta muuzaji mwenye bei ndogo. Tunatafuta muuzaji mwenye bei ndogo. Kwa hiyo mimi, mtu akiwa anauza mwenye bei ndogo ndo anakuwa wa kwanza. Kwa kwenye ile foleni muuzaji mwenye bei ndogo ndo anakuwa ametangulia mbele, afu na wengine nafuatilia. Hiyo unanunua, muuzaji anayenunua kwenye bei kubwa ndo anapewa priority ya kwanza. And then foleni ndo inaanza hivyo, inakuja kwenye bei ndogo. Kwa hiyo kuna priority ya kwanza ni price. Priority ya pili ni muda. Kwa mfano bei zetu zote tumeingia sokoni na bei sawa. Kabla terminologies, kuna kitu tumekiongea hapa kuhusu priorities. Okay, sokoni na soko letu la DSE kuna priorities mbili wakati wa kutrade. Price and time. Sasa price inakuwaje? Kwa mfano tumeingia sokoni kununua nyanya na vitunguu. Mtu anataka kununua, atazunguka sokoni na atafuta mtu anayeuza kwa bei ya chini. Ni hivyo hivyo kwenye soko letu la hisa. Sasa kwenye soko la hisa uzunguki, lakini kwamba tayari imeshawekwa system pale in place kwamba kwa mtu anayeuza kwa bei ndogo
ndo anakuwa priority, anakaa juu, alafu wanaomfuatia wanakaa chini yake. Kwa wanunuaji, anayenunua kwa bei ya juu ndo anakaa pale juu, alafu wanaomfuatia wanakaa chini. In case ikitokea kwamba wote tumeweka bei hiyo ya juu, then priority ambayo inaangaliwa ni muda. Wewe umeweka sekunde ya kwanza, wewe nimeweka sekunde ya pili, inamaanisha wewe ndio utakuwa juu yangu na mimi nitafuatia chini. Hizo ndo priority mbili ambazo zipo kwenye soko la hisa. Tukija sasa kwenye terminologies ambazo kwa umeniuliza, kuna terminology kama expired. Expired inasema kwamba oda yako imeshakaa sokoni siku 3 na haijaweza kutrade, hamna biashara iliyofanyika. Sasa oda kwenda expired ni kwamba inakuambia wewe ni either urepost tena kwa bei hiyo hiyo au urepost lakini ubadilishe bei. Kwa hiyo bei ile ambayo unataka kununulia hamna mtu yupo tayari kuuza kwa hiyo bei. Kwa hiyo ni either ubadilishe au upost tena kwa hiyo hiyo bei. Hiyo ni expired. Terminology nyingine ambayo tunaionaga ni rejected. Rejected inamaanisha kwamba bei uliokuwa umeweka sokoni sio sahihi. Maana kuna zile market cap. Kwa hiyo ni either umeweka bei ya chini sana au umeweka bei ya juu sana, au umeweka bei ambayo haipo kwenye zile tunasema kwamba kuna bei zinaenda kwa 5, kwa 10, kwa 15. Haipo, labda umeweka hisa ni 700, umeweka 708. Maanisha hiyo moja kwa moja tutasema rejected. Yes. I think hizo ni terminology mbili ambazo watu wanakutana nazo sana. Okay. Manake kwa kifupi sana Mr. Kangero, ni kwamba cap limit inaenda kwa 5, 10, 5, 10, 15, sio? Manake ukiweka 8, 2 manake inakuwa rejected. Yes, okay. Asante sana, na pia umetuonyesha jinsi gani soko liko fair. Alianza ndio anapata kama bei inakuwa imefanana. First one in, first one out. Aliweka bei nzuri ndio anaanza kupata. Okay, asante sana. Mwekezaji, nafikiri unaweza ukaona ni kwa jinsi gani soko letu linaendeshwa kwa utaratibu mzuri kama Mr. Kangero alivyotupitisha na ametuonyesha kwa ushuhuda mzuri na kwa experience yake kwenye masoko.